God is good. And all the time. God is good. And that is his nature. And I am a witness of the Lord's goodness. In 2020 and 2021, we were not able to celebrate together these great acts of the Holy Week and the Passion of our Lord. So it was tragic to see that once again that we can come to church together to worship, to remember these days of our Lord Jesus Christ. In 2020, I remember I was all alone here because people aren't allowed to come to church. 2021, a few people were around. But through the mercy of God, today in 2022, then we are here. Tumeweza kuandamana na matawi na tukiimba hosana, hosana, mwana wa Daudi. Umeketi mahali umeketi, si kwa sababu mimi na wewe tuwa wema sana, lakini kwa huruma ya Bwana, because of the mercy of God, we are here. And we have the chance again to celebrate the great acts of our salvation. Ndugu wapenzi, na pia miaka miwili imetufunza kwamba maisha yetu haiko mikononi mwetu. Maisha yetu yako mikononi mwa nani? Ingekuwa hata huu mwaka huu pia tungekuwa labda tulikuwa nyumbani, sababu naambiwa korona haijakusha kabisa, lakini Mungu kwa mpango yake ameona ni vema leo tuwe hapa kanisani. Nawashukuru wale ambao wamevumilia siku hizo za Kwaresma, 40 days of Lent, na wengine wamepata nafasi ya kuja kuhudhuria ibada ya misa kila siku. Wale ambao wameweza kuja kila Jumapili, Jumapili zote za Kwaresma, ni vizuri umeweza kutembea. And you have seen how we have gone slowly by slowly so that we can reach these great days of the Holy Week. Na leo pia umefika vizuri kwa masaa. Naenda pale shopping center tukabariki matawi, tukatembea kwa msafara mfupi mpaka hapa kanisani. Na tena kuvumilia hilo somo refu la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kama yalivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Kwa hivyo sina nia ya kusema mengi, yangu ni tuatiane moyo. Let us encourage one another that our way to salvation has already been marked out by the Lord himself. Njia imetengenezwa, ni mimi na wewe tunaalikwa tukaweza kuingia katika hii njia tuweze kuifuata. Maswali mengi yameibuka katika hiyo somo letu la Injili. Na ni maneno mengine mazito sana Yesu Kristo. Nitafakari nikiuliza akisema yule ambaye hana kochi asijali. Lakini yule hana upanga auze kaburi lake anunue nini? Najua kama haya maneno yangesemwa katika mkutano wa kisiasa tungemshinda, ama si? Sababu na leo tunaanza kuwa na mambo ya washiku wengine. Lakini hayo maneno yanasemwa na Paulo wetu
Lakini anazungumzia upanga wa aina gani? Wanafunzi wake wengine walichukulia very literally. Na mmoja akachukua panga akafanya nini? Akakata askari mmoja sikini. Tunaambiwa tuwe tayari kupigana hizi vita za giza, vita za shetani. Si kwa mapanga ambayo yanakata mwili mwili mpaka wengine kuwaua, asha. Kwa silaha zetu za kiroho, silaha za maombi, silaha za sala, silaha za kusameheana, silaha ile ambayo Yesu alichukua muhimu sana ni pale karibu na mwisho wa Injili, anapozungumziwa na yule ambaye alikuwa ni mwizi na mjangaji, anamwambia unikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu bila shaka anafanya nini? Anamwambia you'll be with me in paradise. Huo ni upanga au si upanga? Upanga, lakini upanga ambao ulikata kwa huruma. Akiwa pale msalabani pia anasema Baba wasamehe, hawajui wanalolitenda. Forgive them for they don't know what they are doing. Pia huo ni upanga au si upanga? Lakini upanga ambao unanikaribisha. So brothers and sisters, let us listen to the words of Jesus Christ. Maneno ambayo sinarekani maneno magumu, lakini ni maneno ambayo yanajalika mimi na wewe tukaweza kufungua macho yetu ya kiroho. To open our eyes of faith so that we can follow together these great things. May it not be in vain. Isiwe tu ni kuchoka kwa sababu ya safari. Hapana. Iwe kwamba roho yangu baada ya kusherekea Pasaka siku ya Jumapili, roho yangu itulie. Roho yako itulie ili tukaweza kila siku kutembea pamoja na Bwana bila kurudi nyuma. Tusali katika hii ibada yetu ya misa. Ibada hii ya pili ya makawi, kwamba hii safari ambayo tumeanza itaweza kutuongoza. That is, spiritual journey will lead us not only to celebrate on Saturday night, but one time to celebrate, just like one of the themes is being told by Jesus. That at the end of it all, that he will celebrate with him. He will celebrate with him in eternity. Let us pray that just as the Lord is inviting us, that we too can celebrate together with the Lord Jesus. Yesu akamwambia, akaulizwa na mjangaji, Yesu, unikumbuke mimi utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamjibu, amin nakwambia, leo utakuwa pamoja nami peponi. My prayer and we have made, and I hope your prayer is, it is not just we walk these places during this holy week, but just like the promise given this converted people, that we too shall be with our Master in life eternal. Tusali, tupate nafasi ya kutubu, tupate nafasi ya kusaidia maskini. Tumekuwa tukifunga, we have been fasting, but what have we done to what we have fasted? Kila Jumapili tunakumbushwa kwamba hapa mbele tunalisanduku la Kwaresma. Je, umekumbuka kuweka kile ambacho umejifunga ili kuweza kusaidia wengine katika Jumapili ya Kwaresma? Bahasha ziko pale nyuma. Je, umechukua nafasi? It is the way to remember that whatever you have fasted should be given out, not to be put again. You remove it from the left pocket and put it in the right pocket. No, it should go out to help others.
Na hiyo ndio maana ya kufunga. Ndio maana ya kusaidia wale wengine. Let us pray this morning that as we begin Holy Week, tutembee pole pole, aske pamoja na Kristo, ili tutakaposherekea Jumamosi usiku, tutakapoimba haleluya tena, iwe ni haleluya ambayo itaniwezesha mimi niwe mtu wa kuhesabiwa pamoja na wale wateule wa Mungu, wale wateule wa Mungu ambao pamoja tutaimba sifa za Mungu milele na milele. Yeye ambaye ameniita, yeye ambaye amekuita, ndugu, tusikate tamaa. Let us move on. Let us soldier on. Let us remember that we shall be counted as what we have to wait never. Whatever you did, the least of these little ones, you did it. Kumbuka, Mungu ananiita, Mungu anakuita. Ananiona, anakuona. Na mambo ya kisiasa ambayo yanaendelea yametuzingira kila mahali, yasisumbue. Tukaze mwendo, tuangalie mbele. Na wasihi wanafunzi, hata mnaposoma, msahau ya kwamba mambo ya hapa duniani yanakwisha, lakini muhimu, lakini yanakwisha. Pia tuzingatie ya uzima wa milele. Unapofanya kazi, ndio fanya kazi, tafutia familia yako, lakini kumbuka yote yatafika ukingo. Zingatia pia maisha ya uzima wa milele. Mungu anisaidie, akusaidie wewe, ili siku hizi kuu za juma hili kuu inifanye bila shaka mwanawe, mwanaye mpenzi, niweze kurudi nyumbani kwa yule mwana mpotee aliyerudi na kuishi katika nyumba ya Baba milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Amen.